tusha moja moja nyumbani. Ah, mimi nimekuambia tu, si mdogo wangu, sipasi kukuambia. Yaani hali ngumu. Sio vena mabomu. Eh? Saa hizi ndo arudi madrasa. Wenzako mtaa mzima huwa sharudi. Bado wewe tu? Mwambie na dadangu hapa awe anapunguza punguza basi utundu kwa sababu utakapokuwa wewe. Wewe nini bwana, mimi sinakwambia ukweli. Mimi nataka kuwa soja mjini huko. Yaani mwanangu wewe kizwa. Yaani utasema kitu kile basi kinakaa vile vile. Nakwenda mwenyewe utaona mbele jie. Sitaki kuzataka na ndiko shambo wakati kitu amazing kitu mkenge ndekaje jie. Utaje kuniona mwanangu.